Baada ya chini ya kipindi cha miezi miwili, kijiji hiki cha Shinyulu kimetikiza anga mara nyingine. Hii ni baada ya penzi kutumbukia nyongo, huku mmoja akifariki na mwenzake akisazwa na majeraha mabaya ya risasi mwilini, kwa kile inasemekana walipigwa kimakosa na maafisa wa polisi kutokana na mtafaruku uliotokea baina ya watatu hao. Wavulana walikuwa watatu, tukamwambia kijana mmoja tuingie kwa nyumba. Huko nimesadi tulimwambia walikuwa boyfriend yangu. Kamwambia twende, tukaenda naye kwa nyumba. Sasa kidogo kidogo tukasikia tu marisasi mbili zikifuatana. Tata, nikamwambia maybe ni rubber bullet. Tena ya tatu ikafuata nyuma, lakini siwezi tena, ni vijana bado angali. Kwa mjibu wa vijana hao ni kwamba walitoka eneo bunge la Butere kuelekea eneo bunge la Huisero kuwachukua wapenzi wao mwendo wa saa 5 usiku, ambapo wapenzi wao wanapofanya kazi katika burudani moja eneo hilo la Huisero. Na walipofika waliwasubiria kwa muda mrefu, ikiarifiwa wapenzi wao walikuwa wamefika chumbani kubadilisha nguo zao kabla ya kurejea na kufungamana nao. Afisa wa polisi walifika na kuanza kuwafuatilia risasi kwa kile wanasema walidhania walikuwa uwezi. Kuna mwenye alikuja akanivuruga hapo ndani, but si wa Shinyulu, ni wa huku Huisero. Alikuwa anataka kuchapa boss, sasa tukamrusha nje. Tukafika kwa nyumba, huyo jamaa mwenye alinivuruga huko kwa kazi naye akaingia, akaanza kunigongeshia mlango na alikuwa na panga. Tukaona hii imekuwa too much. Demo ilikuwa naye akapigia polisi simu. Sasa vile walikuja wakadhani wale wenye walibaki kwa njia wako pamoja na huyo mwenye alikuwa anatuzozea huko. Sasa wakaanza kulenga marisasi. Kulingana na Boaz Katiechi, mmoja walioponea kifo hicho, na simulia yaliyotokea wakati maafisa wa polisi waliovumania pale njiani, hata kabla ya kupewa nafasi kujieleza walikotoka na walikokuwa wanaelekea. Sawa, walikuwa venye walikuwa wameshaenda, si tumebaki kwa njia na Dan. Nikiona mtu anatokezea huko juu, nikiambia Dan, "Ai, huyu mtu mwenye anakuja mimi ameniogopesha." Venye nilikuwa nataka kukiki. Sasa venye niliambia Dan ka vizuri, kumbe alikuwa ameshapiga Dan risasi. Sasa mimi ndio venye nilisikianga tu mingi huko nikiendanga. Nikamuuliza mlikuwa wangapi na mlikuwa mmeenda nini? Akaniambia hapana mama, tulikuwa tumeenda kwa bai ya warembo kuchukua wasichana. Kisa hiki kimeacha baadhi ya familia zikiwa na machungu sihaba. Albert Atulo, ambaye mwanawe alifariki, amejawa na huzuni mwingi, akidokeza kuwa wenda zake amekuwa mwenye msaada kubwa katika jamii yake baada ya mkeo kufariki ipatao miaka 9 iliyopita. Wakati tulifika Kakamega, tukaenda mochari, tukaenda tukakuta kijana ako pale, alipigwa marisasi amelala hapo. Na sijasikia yako siku moja mtoto ni mwizi ama ameshikwa mahali amekosa mahali, sijawahi, kwa sababu huyo ni mtoto ambaye ni yatima, ana mama baba ndio yako. Huyo mtoto nimeshukulika naye tangu 2015 mpaka wa leo, na niliwacha na watoto wengine, lakini huyo ndio alikuwa mdogo sana, ndio last born wangu. Na ile kitu ambayo ninaweza kusema tu, haki ingetendeka kwa mtoto wangu, kwa sababu wakuwa na hatia yote. Sasa mashirika ya kupigania haki za kibinadamu katika kaunti ya Kakamega wakiongozwa na Doreen Brenda Kusa, maafisa aipoa wanafuatilia kisa hicho, wakisema lazima waathiriwa wapate haki, wakiwataka maafisa wa polisi kutotumia nguvu kupita kiasi, kando na kuelekeza mtutu wa bunduki kwa watu wasio na hatia. Kwa hivyo tumechukua jukumu la kushirikiana na aipoa na mashirika mengine, tumekuja pamoja tukitafuta haki ya yule kijana aliyefariki, Daniel, na haki ya huyu kijana Boaz ambaye alirushwa marisasi. Jambo ambalo nataka niambie afisa wetu, bunduki mmepatiwa kama silaha ya kutumia ikiwa kuna upinzani mkuu. Ni kisa ambacho kimedhibitishwa na mkuu wa polisi wa eneo bunge la Huisero, James Momanyi, ambaye anahoji kuwa maafisa wa ujasusi wameanzisha kufanya utafiti ili kubaini ni kipi kilichojiri kusababisha kifo cha mmoja wa vijana hao, huku mwingine akiendelea kusazwa na majeraha mabaya ya risasi. While the one was shot was the body was escorted to Kakamega Province General Hospital. While it is still there waiting
post-mortem. Boaz Kathachi was later found with the bullet wounds. Advice I can give is that we give the investigative agencies time to investigate. I think they are the ones who are mandated now to act on the information so that they can clarify and add the truth of the shooting. James Shitemi, eneo bunge la Wisero, county ya Kamega. Jina ni Boaz Kadiechi.